Leo tutakuwa na kichwa cha habari kinachosema tusiwe kwazo kwa namna yoyote ile. Wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, napaswa au nahitajika nisisababishe kwazo la aina yoyote ile. Kumbukeni, tulijikumbusha siku za nyuma katika Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 2 na wa 3 kwamba kila Mkristo yeye ni barua inayosomwa na watu mahala popote ambapo tunakuwepo. Sasa huo ni muendelezo. Kwa kuwa sisi tu barua, sasa tuende na hatua nyingine ya kwamba tusiwe kwazo lolote kwa namna yoyote ile. Kwa nini nazungumzia kwamba tusiwe kwazo? Unaweza ukaona ya kwamba pengine huwezi kuleta makwazo, pengine siwezi kuleta makwazo. Kwa nini maandiko yanasema tusiwe na kwazo lolote? Ni kwamba ndugu yako awe katika Bwana, unapaswa usimkwaze. Mtu mwingine jirani yako ambaye sio Mkristo, unapaswa usimkwaze. Maana yake nini? Maana yake usizuie safari yake ya kuweza kupata wokovu. Nisizuie safari yake ya kuweza kupata wokovu. Kumbukeni nilisema tuko mahala salama, tupo katika kanisa lake Mungu, tupo katika ufalme wake Mungu. Kanisa hilo alilinunua yeye kwa damu yake mwenyewe. Alikwenda msalabani kwa ajili ya kukomboa mimi na wewe. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mimi na wewe sisi ndio watetezi. Tunatakia tutetee imani hiyo. Tusiache, tusiregerege, tusirudi nyuma tukaanza kufanya yale ambayo tuliyakana kwamba sasa hatutaendelea nayo. Sasa kwa kuanza asubuhi hii ya leo, ninaomba tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6, tusome mstari wa 3 na wa 4. Neno la Bwana linasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Mstari wa 4, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida. Maneno haya ya Mungu ambayo tumetoka kuyasoma hivi punde yanatuhimiza mimi na wewe tusiwe kwazo lolote katika nyanja mbalimbali. Uwe shambani kwako, usilete kwazo na jirani yako. Uwe ni nyumbani kwako, usilete kwazo kwa jirani yako. Uwe ndani ya kanisa, usilete kwazo kwa ndugu yako. Kwa sababu ndugu yako huyo, kwa sababu jirani yako huyo ana umuhimu mbele za Mungu, kwa sababu naye Bwana Yesu alimfia pale msalabani. Sasa anasema kwamba utumishi wetu usilaumiwe kwa namna yoyote ile. Sasa unaweza ukajiuliza, mtumishi ni nani? Hata wewe uliyekaa huko, wewe ni mtumishi. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, uwe una cheo kikubwa, uwe una cheo kidogo, wewe ni mtumishi kwa sababu ulifanyika kuwa Mkristo. Ulizaliwa mara ya pili. Nilizaliwa mara ya pili, nikaziacha zile dhambi, nikapata upya na kupewa jina kuitwa Mkristo. Ndio maana maandiko hapa yanasema kwamba bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Tupate sifa njema katika maisha yetu yote ya kawaida ambayo tunaishi nayo. Tunafahamu ya kwamba kuna kutofautiana katika mtazamo, kuna kutokuelewana katika jamii zetu kati ya Mkristo na Mkristo. Lakini turejee, turudi katika neno lake Mungu
linatutaka tuishi namna gani, linatutaka tufanye namna gani, tutafute suluhu zetu ili tupatane, tuwe na nia moja, ili safari yetu isije kaingia kasoro. Mwandishi hapa anatukumbusha. Anakukumbusha wewe, ananikumbusha mimi. Anawakumbusha waliopo mbali huko, anawakumbusha waliopo wapi muda huu. Neno la Mungu liko pale pale na halibadiliki. Hatutaki kufanya mambo kwa matakwa yetu sisi, kwa uhodari wangu mimi, kwa uhodari wako wewe, kwa sababu tu labda una elimu kubwa, unataka ufanye kulingana na elimu yako ya kidunia. Lakini neno la Mungu linakutaka ufanye yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Amina. Na sisi kama kanisa la Kristo ni lazima tutetee kanisa lake Mungu. Tusiwe na mashaka, kwa sababu hatukuamini kwa wasiwasi. Tulikubali kwa hiari yetu kwa sababu tulichunguza maandiko ya Mungu. Ni sharti tuweze kuyatii na kuyafuata. Sasa ni namna gani tutaendeleza hiyo hali? Ni kwamba tuendelee kuwa na utumishi ulio mzuri. Tuendelee kuwa na utumishi usiokuwa na mashaka. Tuendelee katika utumishi ule ambao utaonyesha ya kwamba kweli sisi ni wacha Mungu, na sio namna nyingine yoyote. Sasa katika dunia hii ipo shida. Wakristo tulio wengi tuna familia zetu, tuna marafiki zetu, tuna wazazi wetu ambao tunaishi katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi tunapenda kuwasikiliza hao, hata kama anachokifanya sio sahihi, lakini tunafuata. Tunatekwa na fikra zao, tunavutwa na tabia zao. Wakati mwingine tunaanza kusema kwamba ibada ya kanisa la Kristo ina mapungufu fulani. Wanasema ibada ya kanisa la Kristo eti haijachangamka. Anasema tunakaa kama watu tuliofiwa. Lakini mbele za Mungu anasema hiyo ndio ibada ambayo anaitaka. Amen. Hiyo ndio ibada anayoitaka, kwa sababu Mungu ametuelekeza namna mbalimbali za namna ya kumwabudu yeye. Ametuelekeza utaratibu wa namna ya kuimba. Ametuelekeza utaratibu namna ya kukumbuka kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo. Ametuelekeza ni kanisa gani ambalo ni sahihi, ambalo linapatikana katika Biblia. Sio katika fikra zetu, sio katika akili zetu, sio kama dunia inavyotaka, bali kama Mungu anavyotaka. Amen. Sasa tujikumbushe maneno haya yafuatayo. Katika kitabu hicho ambacho tumetoka kukisoma, naomba tusome mstari wa 14. Tutaendelea mstari wa 14 mpaka wa 16. Naomba sasa tusome kwa utaratibu. Katika mstari wa 14, neno la Mungu linasema, msifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Nilisema ya kwamba ibada ya kanisa la Kristo haifanani hata kidogo na ibada ambazo zinafanyika huko duniani, na ibada hizo zinazofanyika huko ni tofauti. Kwa sababu wenzetu kule wanafanya ubunifu mbalimbali kama dunia inavyokwenda, lakini sisi tunafuata Biblia inavyosema. Na tulisema ya kwamba Biblia haina mapungufu, haina cha nyongeza, hakuna cha kupunguza, kila kitu kipo sahihi. Pana ushirika gani kati ya haki na uasi? Yaani ni sawa na kuchukua chumvi, uchukue na sukari, unataka kuviweka kwa pamoja. Utapata ladha gani? Utapata ladha tofauti usiyoihitaji. Ndivyo ilivyo mafundisho ya uongo na mafundisho ya ukweli. Hapana mapatano, hapana ushirikiano wa aina yoyote. Mwandishi hapa anatusii. Tuendelee na mstari wa 15.
Mstari wa 15 anasema, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali maana yake ni ufisadi, kufanya yasiyofaa, kufanya mambo mabaya, yale mambo ambayo ni hatarishi. Utukanaji uko ndani, wizi uko ndani, usengenyaji uko ndani. Huyo ni Beliali. Sasa anatuuliza, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali anafanya mambo mbalimbali, anaabudu sanamu, anatoa sadaka kwa viumbe visivyojulikana, anapenda kuabudu watu badala ya kuabudu Mungu aliye hai pekee. Sasa anatuuliza, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Wewe unayoamini, wewe ambaye umefanyika kuwa Mkristo, una sehemu gani na yule ambaye asiyeamini? Una ushirikiano gani? Huo mkate wa mbinguni ambao tutaupata uzima wa milele, hivi mtashirikiana na yule asiyeamini? Hapana. Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Sijayatoa kichwani mwangu, tunayasoma katika neno la Mungu. Tuendelee mstari wa 16. Kuna swali lingine pale. Anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Nimetoka kuongea hapa. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hekalu la Mungu ni nini? Hekalu la Mungu ni nani? Hekalu la Mungu ni wewe. Hekalu la Mungu ndio mimi. Hekalu la Mungu ni kanisa lake yeye Yesu Kristo aliyolinunua kwa damu yake. Una sababu gani ya kwenda kushiriki huko kuabudu sanamu? Kuna watu wametengeneza aina fulani ya kamba, alafu wameweka vitu fulani hivi, alafu wametengeneza na kitu kingine kinafanana kama msalaba hivi, alafu anakivaa. Anapokwenda kulala anasema hii ni kinga yake. Anatembea nao, anasema anatembea na msalaba kila anakokwenda. Anasema huu msalaba unamlinda. Anasema huu msalaba ni kinga yake, asipatwe na madhara yoyote. Kile kimsalaba ni sanamu, tena kibao tu. Tena kile kimsalaba ni kiplastiki fulani, anakiabudu, anakithamini, anakijengea hoja kana kwamba, tena anakwenda mpaka anapokwenda kulala anaanza kusali. Tena anasali, hamtaji Yesu Kristo, anamtaja Bikira Maria eti amuombe. Ndivyo neno la Mungu linavyotutaka. Kubeba msalaba sio kubeba kitu kinachoonekana, ni kupata maumivu, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuyabebe ndani ya mioyo yetu, tupate shida, tumtetee yeye katika matendo yetu mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu ndicho ambacho tumeambiwa. Hatuna sababu ya kuendelea kuabudu sanamu. Anaendelea pale, anasema, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, sisi kama Mungu alivyosema. Kumbe sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Wenzetu wana hekalu la Mungu asiye hai. Manake wanabeba msalaba usioongea, wanabeba msalaba usiotembea, hauna utashi wowote. Anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo tuliyemwamini anatembea pamoja na sisi. Kumbe Bwana Yesu ambaye yupo
anatutetea kila wakati ndani ya mioyo yetu. Kwa nini tuwe na mashaka? Kama wewe upo shambani, jiandae. Ulijua kwamba siku ya kwanza ya juma itakukuta ukiwa shambani. Andaa mkate, andaa mzao wa mzabibu, nenda nao, kafanye kumbukumbu siku ya kwanza ya juma imekukuta kule. La sio siku ya kwanza ya juma, tembea na kitabu cha Mungu, Biblia, tembea na kitabu cha nyimbo, kaimbe hata ukiwa peke yako pale ndani, au pale chini ya mti, au ndani ya hema yako. Nenda, msifu Mungu, mtukuze Mungu kutoka mioyoni mwako. Mungu atakusaidia. Kwa sababu ndio wajibu wetu. Tupo katika kanisa ambalo hatuna mashaka nalo. Kama fikira zetu ndio zina mashaka, basi tuziondoe. Kwa sababu neno la Mungu limesema. Sasa tuende tusome tena katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5, mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu linasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni wajibu wetu na ni lazima tusishirikiane na matendo yasiyozaa matunda. Ukishirikiana na mpagani, hutazaa matunda yale ambayo utapata uzima milele. Ukishirikiana na wale wasioamini, hutazaa matunda yale yatakayokupa uzima wa milele. Tuachane nayo. Kwa sababu hawa watu wanavyotengeneza mambo yao kwa siri, wanataka kufurahisha watu, wanataka kuwavuta watu, na ndiyo maana wamekuwa wabunifu katika mambo mbalimbali. Wamebuni hata mavazi yao yawe yale yanayotisha, mavazi marefu, mikanda mirefu, rangi nyekundu, na fimbo zile ndefu za rangi ya dhahabu au shaba, kuonyesha utisho kwamba hawa ni kama wanaongea na Mungu. Ndugu zangu, wanapoteza muda tu. Na hapa nataka niseme jambo moja. Mara nyingi shughuli za harusi zinavyotokea, tunapenda kuacha mamlaka kwa wasioamini. Watatengeneza kamati wenyewe, wataratibu wenyewe, watapanga taratibu zao wenyewe. Wewe ni muamini, unawaachia. Ndio maana watakupangia, si tunataka disco, si tunataka gitaa iweko hapa, tunataka lingoma liweko hapa, tunataka ngadule iwepo hapa, tunataka sijui makirikiri iwepo hapa. Utafanya nini? Kwa sababu umewaachia uhuru. Lakini je, ndani ya Biblia wapi unapewa mwongozo huo? Na ndio maana pale sema, pana ulinganifu gani kati ya wao na sisi? Hakuna ulinganifu. Tunajizoofisha. Tunataka tufanye mambo yao, sisi mambo yetu tunayaficha. Ndio maana wanatutawala. Kwa hiyo tusilaumu, mimi bwana kijana huyu kijana wangu huyu unajua alikuwa amesoma na wanachuo wenzake fulani sasa ana marafiki zake ndio wametengeneza sherehe hii, wameandaa sherehe hii, niliona tabu kuwazuia. Wewe Mkristo? Kweli mimi ni Mkristo. Ninakubali waendelee kufanya uovu mbele yangu. Unakubali wafanye uovu mbele yako. Uliamini nini? Ndio maana tumesema hapa, pana ulinganifu gani kati ya mambo yao na ya kwetu sisi tuliopo katika Bwana? Hakuna ulinganifu. Kuna sehemu nyingine nasema wale watu wale wanatoa sala ndefu ili wasikilizwe. Wanavaa na mavazi marefu marefu, wapite barabarani waanze kusalimiwa. Sasa leo hii mnapowaona wachungaji hapa hawana vikola hapa, unasema huyu kwa ni nani huyu? Ila tungekuwa na vikola naona watu mngekuwa mnapiga na magoti kila saa.
Lakini jamani, hivyo vikola hivi ni ubunifu wa watu tu, sio Mungu. Visiwahangaishe. Unapoambiwa jambo, ongeza na akili yako. Leo Bwana Yesu, ukisoma katika historia yake, alipokuwa anaishi na wanafunzi wake katika maeneo tofauti tofauti, je, alionekana yeye yuko tofauti? Walipokuwa wanahangaika kumtafuta ili Yuda Iskarioti aweze kumsaliti, wale makuhani wale hawakumtambua. Sasa leo haya mavazi yanatoka wapi? Maana yake hakuwa tofauti. Mitume wote hatuna historia kama walivaa mavazi ya aina fulani ambayo leo tunataka tuyavae. Hakuna. Leo haya makofia makubwa makubwa wanayoyavaa haya, wanayatoa kwenye andiko lipi? Ndugu zangu, niwasihi, niwaombe, Ukristo huu tulioupata tukautetee kwa nguvu zetu zote. Mimi nimejengeka na nyie mmejengeka. Naomba mkawe barua njema, mkapeleke na kwa watu wengine, wakaangalie matendo yenu mema, wakaangalie matendo yangu mema, ili waweze kubadilika na kumwamini Mungu. Turudi katika msingi. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awe nasi, tuonane tena baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza.